tuko na inchi nzuri ajabu. Mungu ametubarikia na inchi. Iko na wananchi wenye bidii. Iko na hali ya anga nzuri. Tunaheshimiwa duniani kote. Juzi World Bank wamesema inchi ya Kenya ni inchi ya tatu duniani ambayo inapokea pesa nyingi ya diaspora. World Bank wakasema inchi ya Kenya ni inchi ambayo uchumi inakuwa katika duniani kote namba 29 kwa inchi karibu 200. Inchi ya Kenya inasemekana kwa ile Lonely Planet ya kwamba inchi hii yetu ya Kenya ndio inchi nzuri zaidi kutembelewa na watalii katika bara letu la Afrika. Na ni namba 10 duniani kote. Hiyo ni inchi nzuri ama si inchi nzuri jameni? So mimi nauliza wale ambao wako na kisirani na Kenya. Wakiona kitu fulani inafanyika mzuri, wanapeleka kotini. Wakiona kitu mzuri fulani inafanyika, wanaenda kupinga. Juzi tumeweka mpango ya housing, ya kupanga ajira ya vijana wetu. Hawataki. Tumepanga mambo ya afya. Tumesema Mkenya hata ule wa mwisho apate bima ya afya. Hawataki. Tumesema tupange mambo gani. Hawataki. Mimi nawauliza hawa ambao hamutaki vijana wetu wapate kazi. Hamutaki wa Kenya wapate matibabu. Nyinyi hamutaki chochote kwa nchi yetu ya Kenya. Nyinyi ni wa Kenya wa aina gani? Situpende nchi yetu jameni? So I am telling the great people of Kenya, please, we have a great country. God has given us a great country. It is our responsibility to make it greater. It is not our responsibility to destroy our country. This is our homeland.